ile kitu tumefanya ni kuwa yani tunahakikisha before hata wale technicians kuingia hapo ndani kuangalia their safety first. Ndio unaona tumemwaga mwaga hiyo AAA chemical protein foam ili kusudi inaweka hiyo layer ya kwa moto hawezi tena endelea. Ndio tukafungua, tukakuja Osmago wako hapa, wamekuja na watu we call the gas tester. Tukatest kama hakuna gas ambayo inaleta itani madhara. Tumeweka ndani, wamefungua, akatoa hiyo capacitor. Ni kitu wa kawaida. Capacitor ni kama ili capacitor ambayo iko kwenye bohol. Na mabohol zetu wazi, sometime, kwa sababu iko na number of hours. Anything ambayo ni electricity, iko na number of hours. Mengine masaa yake imefika, ndo ika blow. So it's a normal accident. Mimi ni kushukuru the multi-agency that responded on time yesterday. Tulikuwa among the people ambao tumekuwa from the beginning with the fire department and national police. And we are happy that there's no casualty that was reported. Hiyo ni kitu ambao tunashukuru because the multi-agency is very quick ambao tulikuwa on time. Na hiyo ndo ilitusaidia hatukupata maafa yote. Jana jioni tulipata habari ya kwamba kulikuwa na moshi ilikuwa inatoka kwa shimo moja ya petrol station hapa. Maafisa wa moto waliarifiwa na wakafika kwa saa inayofaa, na hizo polisi pia ambao walikuwa patrol wakaja ili kusudi kusiwe na maafa ambayo pengine ingeweza tokea. Tulipofika tulikuta ya kwamba kuna moshi ilikuwa inatoka kwa hiyo shimo, na maafisa wa moto walikuwa tayari wamechukua utulivu ya hiyo eneo, na bila amekwambia ya kwamba wakaamua ya kwamba waifunike ingoje mpaka leo. Wakaguzi waje wakague, na watu pia wa stima waje waangalie ni nini chenye ilikuwa inatoa moto. Ndio leo tumekuja asubuhi na tumepata ya kwamba utulivu umerudishwa. Wananchi wametengwa kando kana kwamba kikitokea chochote kusiwe na maafa.